Mwone mama mzungu. Atakuelekeza maelekezo yote na wewe. Sawa. Mrudi kwa ushuhuda. Hongera. I never know you want some is this way. I never know you want some is this way. I never know. I never know.
Mungu siheshimu. Asante kwa ajili ya mama huyu. Asante kwa ajili ya mtoto huyu. Asante kwa ajili ya zaka hii. Mungu arudi akishuhudia kwamba sikujua kwamba utanijibu kwa jinsi hii. Sikujua kabisa Bwana. Kumbe wewe unanipenda. Zaka hii imfanye kuwa Manase, imfanye kuwa Efraim. Ndoto zake zitimie. Katika jina Yesu nimetabiri. Amen. Nyosha mikono juu. Bwana ikumbuke sadaka yako. Sadaka yako ikumbukwe na Bwana. Sadaka yako ilete majibu. Kwa kadri ulivyoimba ndivyo miujiza ikutafute. Katika jina Yesu pokea. Napokea kwa jina Yesu. Baba tunakuheshimu. Asante kwa ibada ya leo. Tulikuomba tangu tunaanza. Hakika umeonekana. Asante kututabiria. Asante kwa prophetic clinic. Asante kwa uweza wako. Asante kwa nguvu zako. Tunapojiandaa kwa ibada ya kesho, tunaomba uwe nasi Baba. Usitupite mfano. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Malaika waende na wewe. Amen. Uweza wa Mungu utembee na wewe. Ajali zikukimbie. Katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza matangazo.